Basi mpenzi msikilizaji wangu, awali ya yote na kukaribisha katika tutorial yetu ambayo kwa leo ni namna kutengeneza gradient kwa kutumia Adobe Illustrator, ambapo kisha ifungua itakuwa inaonekana nimefungua Illustrator, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo hatua ya kwanza mimi nachora shape ndogo kama hii. Kwa shape hii naenda edit na copy, alafu naenda tena edit na paste in place, alafu naishusha hapa. Kwa hiyo na copy na paste in place, naishusha hapa, naenda tena copy edit na copy in place naishusha hapa. Kwa hapa nimetengeneza rectangle 4. Kwa hiyo kila rectangle itakuwa na rangi tofauti. Kwa hiyo naanza hii, nabonyeza tena hapa, nakuja naipa rangi hii ambayo inaonekana kama ni damu mzee lakini imekolea. Lakini nabonyeza tena hapa, na double click hapa, nakuja naipa hii hapa. Nabonyeza tena hii na hii naipa hapa. Nabonyeza tena hii hapa, naipa hii hapa. Kwa ukiangalia rangi hizo zote hizi ni kama zinataka kuendana, lakini unaona kama kuna kitu zinatofautiana. Kwa hiyo tunapozungumza maana gradient ni namna ya kuangalia kwenye wataalamu wa hisabati wanasema gradient ni mteremko au ni tofauti zilizopo kati ya point mbili, tofauti iliyopo kati ya point mbili. Kwa hiyo tunapozungumza gradient kwenye hii software ni namna ya kutengeneza design ikaonekana ina vitu viwili, region mbili tofauti au tofauti mbili ya point hizo. Kwa hiyo naanza nachora point yangu hii, rectangle yangu hii, nakuja kuchora gradient. Baada ya kuichora nakuja window, naenda gradient au na control G, gradient inatokea panel kama hii hapa. Kwa hiyo ikitokea kama hii, mimi nabonyeza hapa. Nikisha bonyeza hapa, unaona gradient imejitokeza kwamba ni tofauti kati ya pande mbili. Hapa kuna weusi, hapa unaona weusi unaenda unapelea. Kwa hiyo hapa gradient ikija window hii hapa ndo namna yote ambayo unaweza kucontrol gradient. Kwa hiyo nikianza hapa kwenye angle, gradient iwe kwenye angle gani? Nikianza 180 utaona inahama. Nikija 90 utaona inapanda juu. Kwa hiyo nikija negative 90 unaona inashuka. Kwa hiyo hapa ni control angle wapi gradient yako itoke. Nikija 45 unaona inakuwa huku. Kwa hiyo mimi nakuja negative 90. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nataka gradient yangu hii ni edit kwa sababu hii imekuja kama default. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitaweka cursor, nitapoint hapa, nabonyeza hapa kwenye dropper. Kwa hiyo nitakuja nitaleta dropper yangu, nitabonyeza hapa. Kwa naona rangi imeanza kutofauti, imekuwa tofauti kama tulichokuwa kimejitengeneza by default. Kwa hiyo nabonyeza tena hapa mara ya pili, nabonyeza tena hapa mara ya pili hapa mwishoni, naleta tena dropper hapa, nabonyeza hapa, nabonyeza hii ya mwisho. Kwa hiyo naangalia tofauti kati ya point hii na point hii, kuna utofauti wa rangi. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunatumia gradient, ambapo unaweza kutumia gradient design yako ikaonekana nzuri kabisa. Kwa hiyo nikija tena hapa nabonyeza tena hapa, naweka tena point, nabonyeza tena kwenye drop hapa, na
bonyeza point hii hapa. Na bonyeza tena hapa, naenda kwenye dropper, nachagua hii hapa. Kwa hiyo naona kama kuna rangi tofauti. Kwa hiyo mimi nibadilishe rangi tofauti. Kwa hiyo hii gradient naona kama imekuwa imekolea sana ya chini. Kwa hiyo mimi na select hapa, naifuta. Nikisha ifuta sasa, hii naisogeza huku, hii naifuta, hii naisogeza huku. Alafu na select hii, na zoom, kuzoom na control una halta, alafu unasogeza hivi mouse. Kwa hiyo hapa na zoom na kuja kuseti hii gradient yangu. Na seti gradient yangu hata mtu asijue kwamba hapa nimetumia gradient. Kwa hiyo ukiangalia hii ni tofauti na mtu atakaye kucholea hii akakuwekea rangi moja hivi ukaangalia. Kwa hiyo ilikuwa ni njia moja wapo ya kwanza kuedit gradient. Kwa hiyo kwenye gradient tena unaweza ukapunguza opacity. Hapa kwenye gradient unaweza ukapunguza opacity, na hiyo opacity iko hapa, kuna location na opacity. Kwa hiyo mimi hii gradient nakuza hivi, alafu inajaa hapa. Ikijaa hapa, kwa hiyo mimi gradient hii nakuja kuipunguza opacity naweka 60. Unaona kama inaanza kufifia. Naweka 50 inafifia zaidi, naweka 30 inafifia zaidi, naweka 10 inafifia zaidi, na nimeweka 20 imefifia. Lakini nikibonyeza hii na kuja kuedit. Kwa kuedit inabidi uselect gradient, point ya gradient, na ubonyeze dropper, alafu uanze kuedit. Hii unashusha, alafu iwe smooth, kwa mfano kama hii. Kwa hiyo nikisha tengeneza kitu kama hiki nikitengeneza kitu kama hiki nikitengeneza kitu kama hiki, nikileta picha, niweke picha na scale. Hii picha na scale naiweka hapa. Kwa hiyo unaona kama picha iko juu ya gradient. Kwa hiyo na right click, nasema arrange, nasema nenda nyuma, backward. Kwa hiyo kunakuta muda mwingine mtu ametengeneza design yake ipo kama hivi, unaona kama nyuma huku mtu amefifia. Kwa hiyo mimi naweza nikabadilisha hapa, nikasema hii gradient ni trace iendane na nguo hii, ni wewe tu. Kwa hiyo ilikuwa ni gradient. Kwa hiyo gradient kama naweza nikaenda tena window, kama uioni, nenda gradient, inakuja. Kwa kwenye gradient hapa naweza nikafanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tumebadilisha location, tukaenda opacity, tukaiset hapa. Naweza nikaongeza point nyingine. Kwa hiyo naweza nikaja hapa edit gradient, inakuambia naweza nikai-edit hii gradient yangu ikaonekana kama kuna mtu amefifia. Kwa hiyo hii ni gradient. Kwa nikibonyeza haka, gradient inabadilika. Kwa inakuwa kama hivi. Inakuwa hivi, ni wewe tu kuedit gradient. Wewe tu kuedit gradient. Kwa hiyo hii itakuwa ya kuedit gradient. Kwa hiyo nikibonyeza hivi, nikichagua nikabonyeza hapa, unaona kama gradient inabadilika. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tumeenda kukiangalia gradient, umeona hapa nilivyoifanya ni tofauti na tulivyokuwa tunaifanya. Kwa hiyo kitu kingine cha gradient ambacho nilikuwa nataka nishare na nyie, mimi nikija na chora ellipse tu hivi naichora. Kwa hiyo hii naona ina gradient, lakini gradient yake nakuja kubadilisha rangi hapa. Kwa hiyo hii nitasema
niipe blue. Nitasema hii naiweka hivi kwa sababu nitakuwa na trace. Nitasema hii niipe hivi. Alafu hii nitasema niipe blue iliyokolea hivi. Au niseme hii niipe hii, alafu hii niipe blue, alafu hii niipe njano. Njano ni wewe tu, ni wewe. Baada ya hapo hii nakuja naichora na trace, nabonyeza hapa gradient yangu, naibonyeza hapa, naenda na trace na hii. Kwa hiyo hii nakuja na trace na hii, alafu na hii ya mwisho na trace na drop na hii. Kwa hiyo kama ikionekana hivi, nakuja hapo edit gradient, alafu naanza kutrace kuedit gradient. Kwa hiyo na edit gradient inakuwa kitu kinaleta mvuto na kinaonyesha reality. Na kinaonyesha reality. Kitu kinaonyesha reality. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa, nachukua hii, naenda hapa edit, na copy, naenda tena edit, na place embedded, na paste in place. Kwa hiyo hapa zitakuwa mbili. Kwa hiyo hii na shift naipunguza, inakuwa hivi. Kwa hiyo ikiwa hivi, naenda align, na kwa hiyo naiset hivi. Baada hapo nimeiselect hivi, nakuja hapa na rotate, kitu kinakuwa hivi. Lakini hapa mimi sijaridhika, hii gradient naifuta. Kwa hiyo hii naileta hivi, naileta hivi. Alafu nikiselect hii ya chini hii, hapo nitumie gradient mbili, hii ya katikati hii na yenyewe naifuta. Alafu hii naisogeza, nakuja kwa edit gradient. Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hichi. Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hichi. Kwa hiyo inaonekana ina stroke, naitoa, na hii stroke naitoa. Kwa hiyo itaonekana ina kitu kama hichi. Hii itakuwa ilikuwa ni gradient. Itakuwa inaonekana ina kitu kama hichi. Kwa hiyo hapa mimi nakuja, naweza kaandika neno ambalo nalipenda, ukaandika 30%. Kwa hiyo hii 30% nikaikuza, nikachagua fonti, nikaiweka hivi. Nikachagua, alafu nika select zote hizi, nika group. Kwa hiyo hii ikawa kama kitu kidogo. Kwa hiyo hii ndio njia moja wapo ya kutumia gradient ukadesign kitu realistic. Ukadesign kitu realistic ambapo unaweza ukakitumia sehemu yoyote.
sehemu yoyote. Kwa hiyo hii gradient yangu nakuja hapa 90 na kuwa hivi. Hii kai pembeni kwanza na zoom. Kwa hiyo hapa nakuja na edit, nasema hapa nachagua rangi hii, hapa nachagua hii, alafu hapa nachagua hii, lakini hii ya mwisho naifuta. Hapa inabidi iwe nachagua nyeupe hapa. Hapa nachagua nyeupe, lakini naipunguzia opacity inakuwa 0. Kwa hiyo na hii naiondoa. Kwa hiyo kitabaki kitu cha namna hii. Kwa hiyo hapa napandisha, hii naishusha hivi. Napandisha huyu mtu, hii naishusha hivi. Kwa nahakikisha huyu mtu. Kwa hiyo naleta hii nilio design, naipunguza, naiweka hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana kutumia gradient. Ndugu mtazamaji wa Online Academy, na hiyo ilikuwa ni somo letu la leo la kutumia gradient katika Adobe Illustrator. Kumbuka kusubscribe, like na comment ili uwe kwanza kutazama video zetu. Asante.